Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Assalamu alaikum, angalizo tukufu wa urtisiri wa suli wa katigi. Kawainda rikumulisheni, eto harifa habari. Harangia ndege mfumne inu ira iso ya dawla azali asumani hawendilia Bahrain. Ilurenga funvu harumwa mkonsi wa mingu ira runandaru wa hezensi za sharabu. Ira iso ya dawla ha kabla yejaru habanutiju ha hishimu yebalozi. Wa hensi ya Tanzania hamdai wa cross on vert zinu lezimada muhimu za panga eto harifa habari inu. Iraiso ya dawla azali asumani hadungu ye ndrege ye mfumne inu waka wenda Bahrain hao. Ringa funvu harama wa mkonti wa mengibira randaru wa hezinti za shiarabu. Mkonti ujuka utanganya marais menji ya dawla na wafaume. Wa mkonti nga uju wa shiha jumwa. Ili suala la Palestine, ili suala la himaore nana umbamu ulanga uishwa zanisha ndrege. Shahaya rais harawa ni madhomana wa dawla nana ihifadhi ya taifa na rungi imailizu. Iso ya dawla ngelwara ngefuvu haramuwa mwanano wa 30 ndaru wa izinti za sharabu kao wakumono wa joo kukumani lino lipango wa maha alfu watu sumia wa 45 Al-Kahira wakati nkulu ya lili iduni ya hisa nikao wakati yo zikamtisha shahadis lewe ino rangu 1993 maha alfu watu sumia watu sumia ndaru ili wakati wa serporengwa zilizoba kwa shirika mili hawasema babo maraisi kwa huwa is daula maana msingi zilizoba kwa na marais wana faume wanda wana nile swala muhimu wanu walicho leo na zinzi za sharabu ile swala la Palestina na Israel lazima hizo nzi watu wa bwana zangina za husu kulanga maana wanro tanabahi mara mahamusha no ulanga ulanganya hata harma bani kwa kwa nifuange wa abu lazima leo swala njoka muhimu Komori swala la maore leo dhukuriwa hadi zote zinobe umuhimu tukaka ni swala la Palestina maana lizidi swala ikao Palestina dalao taleo bia wasana jalisiti na zono kuzibira wa khaza maana wanadamu wafao wanawatiti wagoshe lazima warabu wandao nane wa tahashawiri abu kila rais andao wae ukana proposition ajofanya watu lazima ngenazo utozijua. Kabla ya jaru hawa nutiju, rais azali asumani haishimu ya baluzi wa hensi ya Tanzania, Pereira, Amsinima, Hamdai wa Cross on Vert. Halidi mzuri na sadi mzarkashi wakahadhuru hibeti salamu. Inu hafla rasmi ikao ya ndali wa harumale jumba la urais la beti salamu ikao. Warenge fuvu ya madhomana wa kabine ya hile jumba la urais huja baandhu ya madhomana dawla. Almuradi omuhimu dohuja wanike hishma balozi wa jamhuri ya muungano ya Tanzania Pereira Amsilima hauka yekalamu ya hahe yehonti tarehi harmwensi. Na pandubwano harmwai hutuba ya hahe rais azali asumani rais wa jamhuri ya onesa ya ukaya. Hunu balozi wa jamhuri ya muungano ya Tanzania banutiju ulio Pereira Amsilima hasababisha leweinu ya Komor omshirikiano ulio baina yezonti zombili guona mvu kabisa. Rais azali asumani kajasa za wajau ya onesa ya ukaya, hunu randi e balozi wei hawaswidi banuntiju, mabengele menji ya basawa mahususu lomvahusuo e biashara, nando mshirikiano wahe sheisi wa shangazija huja nzuwani ne sheisi wa shamtwara harmwensi ya Tanzani. Harmwe hutubaye hae wajau balozi Pereira Amsilima, hunu hashukuria oli hondezentosa za hishma ikao, hunu hanikuamdai wa ordre du croissant vert ikao, geone sawo alama zauka yeye hatanga kabisa harmwe maendeleo ya hankiba na swarafa na banduwano ya onesa wa jauka ya ehamuya haheduka wa Komoro wa kaiwazima nwa Tanzani hauka wodi ni nzima wana damu nzima wa jau. Nawaambia wakazi wa Komoro na wa Tanzania kwamba kuasi damu nzima. Tokea wazee wetu walishirikiana na sisi tuna nafasi zaidi ya kushirikiana. Tusibaguane tu, tufanye kitu ambacho kina faida pande zote ili tuzidi kuwa karibu pamoja. Sisi nchi tu ziligawiwa na wakoloni, lakini ukweli ni kwamba
wananchi wa Komoro na wa Tanzania ni hao hao. Lakini sasa tuna nafasi zaidi ya kufanya biashara kwa sababu ya teknolojia. Nafikiri nchi zetu zina fursa, zina mazao ambayo tunaweza tukauziana. Kwa hiyo badala ya kuona ni muhimu kufanya biashara na Ufaransa, Uingereza na China, tufanye biashara sisi wenyewe kwanza, alafu ndio tutafute kile ambacho hatukupata, tutafute nje ya eneo hilo. Na dujua waje ya ukaya baingi hunu ya Tanzania ngiyo hule mbaru inensi ya Komoro, lakini hunu omshirikiano hunu guoranza zali. Idara jumla ishulia naono mrekebesho ezenzia ijimi za mkonsi wa kitangazaji iliwabidi ezebalo madiza nyumeni wazitia onzia ini mahusus lo mrekebesho elipare lamba jini Mohamed Said na Mudi Mshangama. Idara nkuu ya ezenzia iwonesa ye barnama ji ya kensi harwa usukuzjao ne du tanzani ye fikra ya uhumbisa i majera harwa mona no jumla wa watangazaji a laani dhamana jumla bwana Saidu Sen zikao zabira ne de utia mru zenzie kao zafanyishia hamari nyinji za tilwa harwa yensi zino ile uhumbisa ye ektiswadi Saidu Sen wanaomba wa kufanyaza mambo zinu wanaomba kwa wa bandai wafanye ndio maana ikao riembaji hili ri masiwa kamili watu washemeza aitendo abanda shinu shajiri avenge ye wao wa veo ze community wa veo na wao saidi ya kado zinji na nikaba njia conflict ya ukaya yonkiniha makabana damu ha arma malanko ndi project birao ashemezoka ha mandana na hasara fulan na hizo community alhamdulillah rabbil alamin wa jawari sedia licha solution ya he embu abenge yu hazika wasi fanya nani wakati lifanya oze pare su fanya zi hazizo nda sine ze community zinzia za nyumeni kao za fanyishia zino ngezumbisao imiji nazo ngezimengoni bwa imihi maikao ya kensi ne doyendi saju ze fikra za ukabili na uhawa imaisha ya imaranya harwa utiru ikao ulio wanwa baha resaru mrui avide na objection aprofite imambie ni watangazaji tujizeno wa Komori ukaya mrui avide na objection relance e consultation ya epare yalara nguo mitsami huli hata itsikoni ribalie yabo hata rijete ribali jete hata waswili bakoma ba e banu na maulu plitarlo 15 kadula seye e consultation appel d'offre lombe miezi mungu bana o winki mezimili ikelcha ngasina e entreprise ikao avec cela toma ikao ndo limwambia ni hena usiku gazi jao ha hizo hontsilimweze juhudi za hera hizo daula nabo bishukurie badi ukaya ondo anukao ngwa finanse oze azizo shabu hari yabo gawe pare ya la fungu ni atawasili msanga juu ze tudizisa abaha sarni kiwaze tudinga ritual yao ili prepare endo video kujafanye ze azizo isi ya sayonda na utianziani ya fikra ya ufanya ya mabari iyo fikra muhimu halisi na iyo kainauzia hawona zuikao zifanshao na zifaida ikao ziparhanyao harwa zinzi ya zino habano dondo dushinda wagaudze ihali ya insi na ika zinzi ya zino zisa zikensi haujimla. Waziri wa elimu wa Afrikan Yusufa ni mudiri wa bavu wa wizara yenu wendi na uzuru le pare la sima huenda moya ino namna ya utaha wa banushiwa ni zitambu za jiri ya makatiahi hizi mvuanziri wa banda yabu wanana na magamana wa hili shirika la CGC ili huna shawiri la ufanya marikebesho hau haraka na rungi maelezo zaidi wadzima na roa idaswadi. Parelala wasima ata umwea alipara na hasara asibabu ya zivu wa nziro za shoka siku za mwiso zinivani harmu alisiwa lanzuani. Iguduro ya alipare harmu abandu ya mikabala ya vwani ya nulo na maji ya vwa vori morika vwa paro vira tapare harmu wa mkabala unu.
Mudiru wa bavu walbunro, wafikiri ya hauharaka zitambuzini zilawe. Tuko haraka ndua ya huyu lpare, tanabahi fete ya mai, washuku marove mengi ya bae iskanivu, ula zondo ya handa iskanivuzo zi kuchulua hauraka hauraka. Nava mikaba lamba kawasi ya zani iskanivuzo jisesu nishini, wafuwa, watuwa majiema vareni. Harmwe ziara ya bwana Afretani Sufa aifanya hununzuani atanabai hasara nyingi zini za hijiri. Kanga zijana si kudunga. Na mnanungu siku indilia, mana jaibu mzuo ungeiwa. Na mazoma naika huu walio hunu, hili huli rapara ibahati. Raja, jiruoni. Zika uwa kurambi ya zo, itanabba hizo kwili amba rejuwe kama maluka shinda wa wasuili, hapo nika amba za kutuwa pariraka la lukani hono hai zingufu zai miru ya shuka itunge za parti zai mzia ika amba za menyeha kabisa. Be ujayatu leo wano rika haruma mirekebishu wamoja si serikali biwa jaona ima kuhuma ni malinamba liku amba sifanya hazi mmoja na mnajeti kiyo shinda pare taratibu za ujahubiri wa kazi ya uharaka. Waziri Afretani Sufa atashia mwona nuwa dharura wa moja na lishirik la CGC ikawo ni wadhuwa minishiwa zihazizini. Mba mingono mazi hazi ya lazimu zipanishie hazi zitahao zumbu nuluanje luru mana lazimu nila kure miro, nila tuwe maweka mba ya badilia ya maji ya sivire mani lazimu ya vire hauzuri, lazimu kwenye hazara mblezi za hao mashini nziro nziro wao bandara zunguli ya rupara amba wao duwa liyo na izungu izo wadwe shinda au haraka wafanye zi gazizo liyo kamba jeringe mihono na la peli ito minya wakatimu hii, ito kamisha wakazi wao kama haruma mahadisi na wao Rone namna injini, wadu shinda wa njenziani, jabu na zonesa wa mgeri wabawu mwa, mbarabu mezo kamwe, wahandise, neri dunge, mahadisi, na mnauka mbata huwaba kipia wa menyeha, ujwe ufanishie, kama ya zimu wa. Armo mkabala unu, wakapu wa mataha, ya kabalili ya inzia, kavasi garlako juwa liheya au lishuku. Vamrojina wetu arifa habari waziri wa himaji. Numuenje hao wadzimano wa shangirizi wa hao watianzi ya niye mfumne inu baramaji ya utia. Umuenje wa juu harma mabandhu ya mabavu inu baramaji yungie wa umuonu nepnud hao wadzima nefem kungumanyo la ubarikisha ulanga hadara jaya dunia. Aliawa ibabdalana Ahmed Nasser. Umuhimu wa humkunti wa haziunu doweneza umuenje wa juu harma bandhu ya mabavu harma yekomor hama uzini Ihonzuani, mremani, ihomuali, na uziwani ngazija. Na yinu, hanza usaidia bandhu ya wakazi watona umwenji. Rehundwe bahati ya usinye document de projet, ya ukuvre za aktivite, ya husu e projet ambao AMP Mini Grid Program. Yo projet kao yo helibavu la Afrika. Ngarombo mgu, harumwe projet inu, rishindi. Retie nzia armwa husu eze reglementation deze lua meze kanuni za sharia za kaupu jo permete armwe komori hatu inu surtu hazi na proje hamanda azinu za husu minirezo ziba sawi reidentifie sitindra 2020 miremani kawajaka hata uzi wa mwenje wakawavira. Donc, il y a une étude cas spécifique qui répond à 100% des idées à mini-réseau. Maintenant, au mini-réseau, il y a une possibilité de faire des possibilités de faire des possibilités. Il y a une question de contexte logique qui répond à une question de projet de mini-réseau. Si on a une question, on a une question de faire yawe ikawri permete rikenti rifanyi mtwala
engar jo priorize ndahobi hamwando zabili engar jo fanyaje no context iridi ibaki yabo ngari jo kana ngasina tabu ya husu desert ya mwenje ngarambo mgukana ya context uyo uyo ya upalie eze delestage zitabu za mwenje ikai toujours irengerele harmoise mini réseau national ikao arambo mbu tsali abo rizite nziani ye barnamaji ya homwenji wajua unu omuhimu wao do basaua zihazi za kinafsia na wajau zihazi harimo yemabavu hautsaha omwenji wajua unu urumishihe hanamna inji ngiyo muhimu hokana msanda nku harimo awomva wahibiashara lujua uka omwenje unu ngorumishi yao harimansi 20 na mweja ya he Afrika. Wanachama wa SRC wajihunda upari waona na 2000 rakaniyo hawadisi juma. Mada zinji miongoni mwizo ndo mjipango ni mafadi ya mbadiliano dhamana ya rais ni mamuhafidh wa hensi maelezo zaidi badima na Fatima Amada. Mawakala wa hejanibu ya siasa CRC sawa na wajihunda obonze makhususi wa Faransa kwa jabata imihono amanga uharuma mihashirisho jumwe mishinzi ya upanga mwendele usoni mwema wa henti ya tulanzia nini raisi wa hejamhur Azali Asumani. Ngwenu demana watangani haya mfumbili ya vira ihosendeni ili unyamilia haruma mishinzi ya nyumeni ihusiwa nao na mbarikisho mwendele usoni mwema henfaida nkuu ya henti na harumwe mahadisi lesuala alaho wa manga harumwe marengo ya mkatoshawiri ya hejanibu ya siasa inu linyamili wa hakuu hautumaini ya ukahai ni mzimandao ya tekeleze umtango wa hae harumwe mendelusuni jimla ya heni. Mimi tijabano au kwanga muaminu mkawazi mahali. Kwa wanga mbezi mwana jari kwa wanga humiste inu kwa wanga umushili anu na ujojabani ya ilu kwa wanga watende harumwe nzi inu rigwe matzo rigwe mashishio tuluwa ishili anu unaizu wafanya urekopi ya batu bando rujuvuka risane kwa bila nasabuzi mwezi mwa jari uwasuili. Yesi kumi yumisunga jari mwekezi ya kheri. Karna ushinda komori zendo goto fanyua hamu japia. Chena hajeto kifanya bavi. Yonde mana kuwa bisepare juzi. Yesi mkuna wasuamihi. Wafanya dhambi. Mwanuko na jari nambi wafanya pare ya kataba. Nipakuna wajwa wajwise kudro ive. Eka ila siyasa. Ila tile siyasa ya kweli. Eka wala wadanganyi hangi la dimu wastafiri. Apo nge yensi. Karna jorenga faransari. Fasiru na komori. Akahula hatu sikaranzara libe empo. Na hunu wanubwa liwaze empo zaha oze taksi na hizo zirengwa zirumiulo. Hula ambu tulamba wahibi ni akabati tomba himu. Chawe na mungu wahibi. Sirlo hunu na behe konteneru wanzuleto webure. Waluhula walo ni maluka kwa tonda walilo shuhu. Na abonga ndo mapesa fanyipare yangaliwa. Shensi katonda usuli. Abonga mnyezi muna ribadili mwengwe. Riko wanuwa huwelewa izo lati mulifanyo uraya watu ke uraya wakweli. Zibuwa jalerike wanuwa ushiliana. Dojua uka umkonti wa mbadili ya nofikra unu, uka utanganya wanashama wahezi janibu za siyasa zijiunganya oneezi na nebalozi wahe komori usoni mwe Faransa. Leze fikra zwa tokea harumo monano unu, ziwafiki wa huliho zika ufaliki emendele usoni ya heenti, jumwe za lazimu zifanyishihe hautampuongayo wahezi barnamaji za mwendele usoni za he komori. Rekubaliana osipwale wa inu ya ukangarjori unane harima madda mzima, ikawo emada iyo rikahuja, rekubaliane mwendo mzima, rekubaliane ya ukangasi ya majazi nzima, rekubaliane ya ukangasi na faliki nzima, rekubaliane ya ukangasi na hudha mzima, rekubaliane ya ukangasi na range nzima, na dejanibu ya siyasa ya serse. Zijanibu za siyasa pia zilomoroni, ikawo zitanganya wene janibu wanjia wa integre ya lugha shimanga e janibu ya serse, rikahuja, ridunge wa mwendo huo, jerike ingoni mwe omwendo huo ikawa wanuweza mbao uhisa ulansewa uhisa ngonziani harima insia hatu ihukomo. Amo nge rirenge shwabaha ripara wananyasi ruwa kaha mweze muvuma za kaushangiria imu wa heja ula ruwa tuka haruma muvuma sha waka uhanza uhanza isiasa jimla ya imu wa heja ula mjanibu ya serse ruwa kaha mweze janibu mbali na mbali ze janibu zopia uwango pia rikubaliana ya ukana na renda omwendo mzima na sinafaliki nzima na luhunga ya sauti ya Rwanze ni mhungu wa hedaula al-imam raisi Azali Asumani.
Haruma omonano unu wadhukuru la wajau wazuhusiwa nao na mahafali ya uhante raisi wa hejamhur na mamuhafidhu wazisiwa ya pasiwa ufanyishiha tiulebanu. Mfumu na yinu wajau watiluwa nziani mikonsi ya ufikiria wa mtaratibisho wanazijana haruma wa mjitungi wa hazi uendeli ya haruma lejumbala msomu na hazi hadhiru mewazir wa msomu wa taifa Shafa Maruf na Ibrahim Mkawabu waka hadhiru. Ibarna majiyambu wao msumu na hazi wa muhimu wa hao doongi ya mhonu ima shababi ili wa shinde wajibuli ya mihonu ya hazi. Hawani kamali, ijo waruhusu wa shinde wajikimu arumu imaisha ya hao. Emisande ayarifanya ori ito wao uhusu ze likoli, uhusu ya mazama. Yonzi pia ngeenda wa arma falikenzi. Uruhusu ya mleijana ya hundre emisande ayalazimu. Ili imruhusu ya mrehazi neka hawasuli e kiasi ya uka emisomo ya hwe kamiliha nga lazimu ya mrehazi ya fanya. Haubo neka gaja mre bahati ya usoma likoli. Shaha wasuli kiasi ya maha ya uka nga lazimu ya fanya hazi ya wesa yue barnabaji ya msomo na hazi. Ihansi ya mikonti ya lazimu ili iruhusu wanazijana wawu. Wonsi pia washinde wa mre ye zenyasuya no mbungo wa lazimu ili ze hazi zionrihe hau ya masharka ya tunge. Ni barna majinu msumu na hazi waungia mhono wajau majumba ya sirkali ya msumu ya haramiwa zaidi ya milioni mbili fedha ya shikomori. Hautaha wasomisi ya mashababi inamna ya uchibulia mihono ya hazi shawajau wawadunze nzia ya ushinda uhunda maisha mema. Donc maison de l'emploi Hundre Bahati à travers les programmes nous a bénéficié ma pesa d'araki à 39 millions au bokao aux objectifs kazi zinji de que rechoisisse mairie mbili au niveau angazija ujua udecentraliser mbabi ezehazi wake dispositif national d'insertion en Badjini wake pôle tena mitamihuli et bien d'autres régions ils ont gazja aux renforcer les dispositions yono ilemna ijana ulombajini au lo harma région au le utshinda hunde na widi aja Moroni ya Maison de l'Emploi, hawi ya ja UCC, hawi ya ja armwa shirika waka ule usaidie shababi ya hundeze informasyon za aladhimu, neze orientasyon, neze formasyon za aladhimu. Iruhusu ya subvansyon za fanyo wazimu, urilekeze majumba ya hatu, waka ya menji nga jundo harma halinziru. Shawa jau ribone namna ya huka ya zimu zabao tem transverso, yo hindini, yo genre, yo pe, yo environment, yo tik, zinji harma zila kaungar suame sawo. Chawa jau do na namna ajer jo shinar hunde ba du za equipment il ir se mesendo au kaya e kar se mesendo do jo ruso na zoni watu wa shinde wanji hamaze hazi na harumu mahfala yanu vuendele yana maboneso yatanyarishiwa ni mashirika 11 ni mashirika yanu wanu mengoni no wahunda na no msada wa hi barnamaji ya msumu na hazi ni maboneso yanu yakauni kathamani ya shababi mkomori holi hondo juzi alonu na unikatama ni wajau imaduhuli ya banusiju. Leo suona marunda siyao na wabu harne standra visite vani. Yani mashababi kumbwa wakompanyewa ata uwa ngia nziani, wawafanya wezijui, wakumbwa wasi transforme zivi, wakumbwa wasi transforme ziproduiza. Tuneka de langlangi, de lavani, de karafu na zangina zinzano. Zo mafuna malibuwa vukumbwa siyao na leo. Na wewe kwamba doa orienter wa harne gestion ya entreprise tena jamaa ne detongo di bobo journal ngone mwezi nongo zlo plus intéressant de kamba wa mashababi kwamba wasisome sana mtajireo ya izi biashara za haya zo siku atosikuwa hikoma mtajwe mbabani tifanya hazi tini paraksage ni maboneso yatayarishiwa ngazoni sawa za jitihadi zaendele wa ni barnamaji ya msomo na hazi Juma, zehazi maendele ya onizo, haubuli ya hazi e mashababi ili uto wa wabure vanuti juu. Majuma ya msumu mararu ya moroni mbajini na mita mihuli warenge funvu haruma mashindano ya wana anezi tendo azake fujari no mjurhilo wa wana no wanroshi mashindano ya tulanziani ni guvernora ya ngazija na zinu ngazinjao haruma ya mbwana ya wana anezi tendo azino zinatija zene na utolo ya mfumne ya deunaridungi utasi habari wa Musa Mirabdu na Jalu Darajab. Anzi hezi Tanzania chashauze, Tanzania zambe ya bonali wa janyama tibe.
idumbio hanifungulu idukutsili dzo baba ya nirenda dzo bansi dozirenda sabangam inu delekoli ya heyezi ya mikoani ya hilibavu la mbajini itahidi doa hondana nole bambu la mwando la hemashindano slam bendera video na machezo boneso ya uonesa wa utokivu na urenzwa mvu wa hemrumshe ne mwana ya urendwa zitendwa za tulavimu. Barnama jika woti lwanziani ne guvernora ya Ngazija nanezi ya mikowani ya Denkerke. Yelekoli ya kaumathili ya komini ya mbajini itahidi ilawana na bambu lazi hujana na mengo mitanu ikawo duwastakbaldushi wao ne muhafidhwa wa heshesi wa Shangazija BBC Tifarwata Muhidina. Nelikolinu iwonesa wa ujuzi jome wa slamu wa hawo ikawalua ukadimisha iliwonesa wa utukivu na urenzwa mvu wa hemrumshe ne mwana hauliwazio hanzi ya zatulathimu. Lebambu la vili la hemashindano yanu liankuliwa nelekola Abdul Hamid ikawo ikaumathili yeyezi ya mikowani ya unroni. Bambu ikawo likiasi ziwazi hujana ya mapesa. Ushinzi wa helekoli ya Abdul Hamid wonesa baina ya afish na mapicha ya kawonesa ula utukivu na mharayo umrenzwa mvu wa hemrumshe ne mwana hanzia zito za kisharia. Wasabiki le bambu lararo inudelekoli ya Lumiere ya humjiwa mitamihuli ikaweka umathili yezi ya mikowani ya helebavu la mitamihuli ihondana na kiasi ya zihu miango mitanu za shikomor. Yelikoli ya helebavu la mitamihuli iwonesa chezo boneso la utukivu la uonesa umrenzwa mvu wa hemrumshe ne mwana hanzi ya zitoza haki iliwana kabisa zitendwa mfu hamada zinu zitijirisiwa emwana ne mrumshe. Holi honda hizo wandua eleza la sivanu wadzima ne komite de pilotage ya he observatoire. Ikaodu warendeha madhoma na wakautiae wakaunoto wana. Ija, ujari zainatijazi ija, wana wa hina wana harumahazi liko lindaro za mikoa ni ya hezi sahidi. Renge harumemi tsamihuli, rengene ya moroni. Harumaze koleji. Wana wao waja wende wajipanga zibarnama jihelu wakahanza waweheze ze risala za hao usuya nao fujari unu heli wawenshio humalahoni heli wawenshio holikoli wendao heli wawenshio harme imaesha halafu hena wana wajabani wajitamuka wafanya ngabu wafanya wana filmu ngabu wakaurungoa ngabu waonesa zala mahoza neheli wawenshio neheli watabi hao usoni mwa ufujari unu. Ika oo wa beharisa lanzi kuu usoni mwa si wandu maduhazi, usoni mwa mahakama, usoni mwa daula. Ya ukaya hili wanawanu wakaone sazi la tambu wazi nshiyo hao beharisa la ya weshele ya weshelezi za notanabahisha kaya. Ufujari unu kautsuri jivi ya hata, ufujari unu na ujuluanrazi, ufujari unu na ukaze kifu. Yeyezi ya mikowani ya Denkerke ni guvernora ya Ngazija, watazinkabwa mbonzi, barnama jihamanda inu, waitinie mvu waihashirishe mahsus usoni mwana watiti ni mrumshe ili ya renge laitha usoni mwezi jao, maulu zitendwa hamada zinu zitifani na suraya zahenda usoni. Na wongwa parawo ya mahkama warenge zihaziza wapasa ili zitendwa hamada zinu zitijiri tena. Wa upande ya hoa fuzu harima imashindano yanu, ngwa unesawo ila furaha padamwana ya hao, ikawondo ya washabashi, homfuzu padamwana hamada unu, na ongwa jamuwao na mnayokana, ima chezo boneso ikawondo wa unesavanu, gajuba kitarehi, msomo harima izijao. Para Abdullahi Nuraidate, mjini Muhoro, sijarume konkuru ina, sihundru, sijapremie, pringa nivashilo marahabe, guvernuri Ngazija. Wasanjone kwa wanama, wajashiri violence bangi jiru usafi, abongari sahori idigachi, paskwe idi avenir ya hatu, sisi watitava. Na furahama na ndugu jazinu njaparu participe. Luhanda ni participeo, wamna furahaba da zihundu utura zempri, yede zona kwanza na dini. Sijuwasi ya heni mwanama kawa za ndugu zinu sijuwa mjiri ya. Yende ya deno si haraka, yati bandazi hafanya usitirifu, hasitiri mtu. Zinga jomu uthi ya vezea hindi ni ya endamwe hindi ni ya
celle de Kouti ya Hansiwa. Ya tekelezeze habari sayo aja feleze ndroza. Shati bwandazi hanta zendongo sasibira jado. Emachezo boneso ze video neze bandera ikaundo za kawonesa utukivu wa hezi tendwa zifanyiliwawo emrumshe ne mwana ikaundo za tekeleziwa ni wanazijana wa mahakumena mili hunda kumena mine wanu ngaziwone sawo ze hasara na ula utukivu pada mwana ikaungo jiriawo emzadze mwenye uza mwana. Unu ndo wakati wa uhashirishiana ili rirambushiana uka ezi tendwa za urenza mvu emrumshe ne mwana zinu ndongo nziro kabisa ladhi maripuke anihanizo risaidilana mshe hamume ili nyifujar hamada zinu zikaze kifu harma enzi. Kabla ya siwila hana ngarumashali zaoni zimada muhimu za Kazapanga ito harifa habari harangendege mfumne inu rais wa hedaula Azali Asmani hawendili ya Bahrain ili urenga funvu haruma mkonsi wa magumira runandaru wa hezinti za shiarabu. Iraisi wa daula kabla ya jaru habanisi juu haishimu ibalozi wa hezinti ya Tanzania Pereira Amsinima Hamdai wa Cross Enver. Habanu angalizi dori kamilisha utanri fahabari maraba menjimu wa stahamini mwaridunga miyadi dosiku wa maudu izile razimu wizo inshallah. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oublie pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.